Kuna watu wengine wahuni. Hapa Dar es Salaam kuna wahuni. Wanakusanya hela za watu na watu hawasemi. Mamposa wakati niko safari ameenda uwanja wa taifa pale. Kakusanya milioni 900. Mnajua kauza nini pale Mamposa? Nyie Waislamu mnajua kauza nini? Kauza udongo kijiko buku. Pale milioni 900 kakusanya. Hakuna mtu yoyote aliyemsema yule. Hakuna mtu yoyote. Maroli yameenda pale ya mchanga, kijiko cha chai, buku. Kaondoka na milioni 900. Katoka hapa kaenda kufungua hoteli Mbeya. Ndio mtume wa kwanza duniani ukienda kuulizwa siku ya kiyama, ni mtume gani alifungua hoteli? Ukiacha kusema Mamposa unakwenda motoni. Mtume mwenye hoteli. Kamaliza tu hapa, milioni 900 kaenda kufungua hoteli.